Afrika. Wenzangu wa Kongo, unajua hii sio mara ya kwanza tukutane, tumekutana. Na nimewaambia sana sana hata vile tuliongea wakati tulikuwa Kinshasa. Na fadhali unakumbuka ya kwamba amani ipatikane, haitapatikana kutoka wengine. Itatokana kwenu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mkubali ya kwamba inchi ni yenu na mnaitakia amani na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Kongo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu. Na nyinyi mjue hakuna mwingine ana huo uwezo wa kuleta amani ya kudumu isipokuwa nyinyi wenyewe. Yetu ni kuwasaidia, yetu ni kuwashika mkono, yetu ni kuwaombea, lakini jukumu kubwa itakuwa nyinyi wenyewe kama Wakongo mkishaamua ya kwamba mtaishi pamoja kwa amani, kwa manufaa Excellency again for the words.